E weche mamoko en ni jochiw thieth matiyo e od thieth mano ma Nakuru ne obago ng'anyo ka gisundo apisaza mago mag arita kwe mawuok e kaunti ma Nakuru kono mondo mi gitem gichiw arita kwe kata gijimb arita kwe moloyo to e ute thieth mago mayudore e kaunti ma Nakuru kono. Magi obiro mana tok ka bende ne oyud ringre laktar moro ka ne owito ngimane ka bende ringre no ne nitiere kod adhola e ng'ute kaachiel kod kuonde mopogore opogore e dende. Negiloso kama. Wa Agosti mwaka uliopita, na tunataka kusema tumehuzunishwa sana na vile ambayo kifo yake ilifanyika, na kwa niaba ya wahudumu wa afya wote katika inchi na Nakuru County na kwa jumla tunasema kwamba kuna mambo ambayo tunaona aziambatani kwa sababu kama vile tunasema mwenzetu alipatikana hapa siku mbili zilizopita, vile tunaongea sasa hivi hakuna jambo lolote ambalo tumeambiwa, hatuambiwi kama kuna mtu ameshikwa, na ukiangalia mahali tulipo ni mahali wazi sana kama kuna kitu ilifanyika. Mpaka leo tunafaa tukue hata tuko na watu ambao wameshikwa na wako ndani, hatutapata wale ambao walitenda jambo hili, hatutapumzika na hakuna kazi ambayo itafanywa. Kwa leo ni tuko na clinical officers, interns, medical officer interns, but kuanzia kesho kutwa kama kutakuwa na wenye ambao watakuwa wamewekwa ndani, wahudumu wote, madaktari wote watakuwa kazi. Na hiyo ijulikane kuwa tumwapatia 24 hours. If nothing will have been done and the culprits brought to book, there will be no services in all our county, sub-county and health centers in this county. Na kwa hiyo, tunataka kutoka hapa, tunataka kuenda mpaka kwa DCI, watuambia wamefikisha wapi. Tukitoka hapa, tunataka kuenda kwa county offices, kwa governor, atuambie ni nini wanafanya kwa mambo kama haya. Kwa sababu, hatutakubali kuwa tunaona wenzetu wanaendelea kukufa, kwa njia tofauti tofauti, alafu sisi tunakaa. Hatutakubali hiyo, na tutasimama imara, na mpaka justice ifanyike kwa mwenzetu Laban, ndio maana